Niska mdogo wangu, hujambo? Sijambo shikamoo. Marahaba, habari za huko? Huku kwema tu, sijui huku salama tu. Sasa Priska, unarudi lini? Inawezekana kuanzia wiki ijayo. Maana huku tumeshafunga chuo. Fanya hivyo basi, unajua dadako niko peke yangu. Niko mpweke. Sina wasiwasi. Okay, bye. Okay, bye dada. Maria! Maria! Yes, sir. Mimi nakwenda kazini. Leo nina kazi nyingi sana. Huenda nikachelewa kidogo. Lakini kama kuna lolote, tafadhali nipigie simu. Sawa. Sasa, sio nakwambia unipigie simu, hata kunguru katoa dirisha na nipigie simu. Tafadhali nipigie simu kama kuna jambo muhimu, Sawa. Atakuwa amechoka jamani mwanangu. Kila siku kiguu na njia asubuhi. Mwezi wa 9 huu. Hata kama ungekuwa wewe. Hakuna kuchoka katika maisha. Paka kifo kinatukuta. Kama mtu amechoka katika maisha, na maana wewe umehiari kifo. Alafu wewe unasema miezi 9 katika kutafuta kazi. Na watu wanatafuta kazi miaka mitatu. Na hakuna mtu anamjua. Sembu sasa amekaa hapa nyumbani anakaa na kula. Kasoni. Shikamoo wazee wangu. Marahaba. Marahaba jamani. Hiyo tai ndo umevaaje mwanangu, Kama wakuja baba. Hebu iweke vizuri kwanza hiyo tai. Wapi? Mbona tutisha? Mzee, mimi naenda kwenye interview katika kampuni moja inaitwa Horizon Tours. Umetangaza nafasi gani? Nafasi umetangaza nyingi, lakini niliapply system administrator. Yeah. Okay, kwa hii nasa. Damas? Na. Utaku na chai? Endelea mtu, nimechelewa sana. Mwanangu anahangaika. Ningekuwa na uwezo ningemwacha miezi mitatu kwanza. Ili viweze kurudi mwili na rangi yake jamani. Mwanamume lazima ahangaike. Akimwona mtu ambaye anapenda kurest kila wakati, usiwe tu kwa mzembe katika majukumu yake kila siku. Wakati mwingine huwa anafikiria. Sio alichagua vibaya ile kozi yake information and technology. Kwa sababu wenzake wote aliyomaliza nao shule, mbona ameanza kazi muda mrefu? Hapana. Amechagua uchaguzi mzuri kabisa. Wala sio wasiwasi. Chelewa. Hiyo kazi utaweza kweli? Samani dada, najua usafiri umekuwa tabu kidogo ndio maana nimechelewa, lakini kazi nitaweza. Hivi unafahamu kwamba hakuna excuse kwenye interview? Haya. Karibu jaribu bahati yako. Karibu uketi Mr. Damas Peter Bien. Asante. Damas Peter Bihema. CV yako inaonyesha kwamba umemaliza shahada ya kwanza ya Information Technology katika chuo kikuu cha College of Business Administration mwaka uliopita. Ndiyo. Na kwa muda wote ulikuwa ukifanya nini? Baada hapa nilikuwa nafanya part-time katika shule moja ya sekondari. Nilikuwa nafundisha kidato cha 5 pamoja na cha 6.
Okay, Mr. Damas Peter Bihemu. Na hapo shuleni ulikuwa ukifundisha masomo aina gani? Nilikuwa nikifundisha somo la information technology kwa sababu ni somo nalipenda watu wengi sana kufundishwa. Unajua nini kuhusu taaluma information technology? Na unaweza kueleza ni jinsi gani inavyoweza kuchangia katika sekta ya uchumi hapa nchini? Information technology ni taaluma ambayo inatoa taarifa kwa wingi sana kwa wakati mmoja bila kutumia kiasi kikubwa cha uwezo wa kutoa taarifa. Vilevile ni taaluma muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi kwa sababu matumizi inapunguza matumizi kwa serikali na kupanua wigo wa taarifa kwa lengo kwa muda mfupi mno. Unafahamu nini kuhusu wajibu wa kuwahi kazini kwa mwajiriwa na umuhimu gani kwa kazi uliyoomba? Kuwahi kazini ni wajibu wa kila mfanyakazi kwa sababu ndio inaongeza ufanisi wa kazi. Okay. Kwa nini uliomba kazi na si nyingine yoyote? Mara nyingi mtu anaomba kazi ambayo anaweza kuimudu, na mimi kazi hii ya information technology naimudu sana. Tangu umalize kozi yako, umeshawahi kufanya kazi sehemu yoyote ile? Achia zile technical field ambazo watu wanazifanya wakiwa chuoni. Hapana. Okay, Bwana Damas. Tunashukuru kwa kuja kwako kwenye usairi. Nadhani kwenye CV zako kuna contact zako mure. Hatutosita kukuita kama mambo yatakuwa yameenda mazuri au kama tutakuwa tunakuhitaji tutakuita. Kwa hiyo nakutakia siku njema. Asante. Nashukuru mheshimiwa. Next. Leta habari. Sasa tupo. Hamna news. Zipo bwana. Sports. Sports hii hapa bwana. Nasema habari. Naona chama mzee Arsenal hilo. Eh? Eh, unaona? Jinsi ambavyo Emani anakimbizwa na Arsenal. Ngombea wale watoto chama lile. Alafu wewe bwana nako kupenda hivi bovu. Wewe umeshaona Arsenal bovu? Nisikilize kwanza, nisikilize. Maana nakujua ni mbishi sana. Arsenal ni watoto wadogo sana kwa Manchester United. Alafu na muda si mrefu utakuja kugundua kwamba Man ni nani katika Premier League. Sikiliza nikwambie Damas. Yeah. Yaani Arsenal wale watoto yeah, wamepangika. Yeah. Na wanapokimbiza hao. Wewe. Kwa sisi wazee. Ah, nyi wazee. Sisi hatuchezeshi watoto wazee kama wale. Ila baadaye utakuja kuwajua tu Manchester nani katika Premier League. Hiyo haiwezekani. Haya. Hiyo haiwezekani. Haya wewe leta ubishi tu. Ah, Eric. Hamna gazeti yoyote yenye nafasi za kazi? Umeshaanza. Ujapata kazi mpaka leo? Bado bwana. Sipo lazima nitafute kazi bwana. Wewe unajua maisha ni magumu hapa Arusha. Nasema kuna mwanahalisi hapa bwana. Mwanahalisi? Mwanahalisi ina nafasi za kazi na pia Nipashe. Nipashe. Nipashe hii hapa. Nayo ina nafasi. Shika ile basi. Okay. Mambo vipi? Mbona sport hii hapa? Ndio hapa. Mejalo. Ayalo.
Ehe, baba angu, hebu niambie, huko ulikotoka kuna matumaini yoyote? Mama, mimi nadhani nafahamu fika jinsi ninavyohangaika kufanya interview na kutafuta kazi hapa Arusha. Nadhani sasa hivi nitakuwa nimeweza makampuni yote hapa Arusha. Lakini unapokuja tu wakati wa matokeo kutoka interview, inakuwa sio mazuri. Kwa kweli mama, niseme uongo, mimi kwa kweli nimepoteza matumaini kabisa. Matumaini yangu yote yamepotea. Sikiza Damas, nikwambie. Unapoamua kutafuta kitu, unatakiwa usiwe na kukata tamaa baba. Kwa nini basi usibaki katika ualimu wako mpaka hapo utakapopata hiyo kazi unayotaka? Mbona babako Mr. Bihemo amekuwa mwalimu kwa miaka yote hii? Ameweza kukulea vizuri mpaka hapo ulipofikia. Mama, unataka familia nzima tuwe walimu tu? Eh? Baba mwalimu, mtoto mwalimu. Ikiwezekana naye mama naye awe mwalimu mama. Basi tufungue chuo tuanze kufundisha watu mama, si ndivyo hivyo? Mama, mimi nasema hivi kwamba katika swala zima la ualimu mimi sitaki kabisa kulisikia mama. Nitaendelea kubaki hivi hivi mpaka hapo Mungu atakaponibariki mimi kupata kazi. Hata kama ikiwa miaka 7. Utaendelea tu kusubiri. Haya. Na huyo mtoto wako, mtoto wa watu, mchumba wako Nancy. Atakatwa na kusubiria miaka yote? Mama, miaka 7 itafika mama. Ile ipo siku sio kwa na jina mama. Alafu mama na wazo, ningependa unishauri hilo wazo. Wazo gani? Mbona mama kile anapoenda kwenye magazeti? Eh? Naona nafasi za kazi Dar es Salaam. Nafasi za kazi Dar es Salaam. Sasa ninachokiona na ninachokifikiria mimi mama, ni bora nikajaribu bahati yangu huko Dar es Salaam niende. Wewe Damas wewe. Hizo fikra mwanangu umezipata wapi? Tangia umezaliwa mwanangu hujawahi kutoka nje ya Arusha. Leo unaniambia kwa unakwenda Dar es Salaam. Huna ndugu wala jamaa. Utawezaje kujimudu maisha ya huko mwanangu? Mama. Kutokuwa na jamaa wala ndugu sio kigezo tosha cha kufanya mimi kutukunda Dar es Salaam. Eh mama. Mimi ninachokuomba mama, unipe tu baraka zako niweze kwenda kwa Dar es Salaam. Basi nikajaribu baiti yangu huko mama. Swala lako sio jepesi kama unavyofikiria Damas. Ingawa napenda sana mwanangu upate kazi ili uweze kujiendeleza katika maisha yako. Lakini tambua ni mtoto wa pekee Damas. Na usalama wako uko mikononi mwetu. Lolote baya utakalo kupata mwanangu itakuwa pigo kubwa sana kwetu. Hebu kaa chini mwanangu tafakari kabla hujatoa maamuzi yako. Mama, hivi kuna watu wangapi ambao wapo nje ya nchi hii? Na wameenda huko mbali wamefanikiwa kupata kazi na maisha yao ni mazuri. Kuna watu wengine wako Marekani, wengine Uingereza, wengine Ufaransa, siyo Brazil, wapi? Wameenda huko kote lakini wamefanikiwa kupata kazi. Mbasembuse mimi katika nchi hii ya Tanzania nishindwe mama. Mama, ninachokuomba wewe niache tu nikajaribu bahati yangu ya maisha huko. Mwanangu, maisha huwa hayajaribiwi namna hiyo. Maisha ni kuishi katika uhalisia. Ni lazima uhakikishe usalama wako popote pale uendapo. Na hasa unapoelewa kwamba fika kule ninakokwenda naendea matatizo. Unaizaje kusema kwa wewe ni mwanamme na kutokuwa na ndugu wako sio kigezo? Ni mtoto wa kiume mama. Na ni mtu mzima, najua mabaya yapi na mazuri ni yapi.
Wewe niache niende kwenye kukabiliana na maisha. Ninachohitaji kutoka kwenu mama ni hekima tu na baraka zenu. Acha nikajaribu bahati yangu huko mama naudia tena. Mm-hmm. Basi ngoja tumsubiri kwanza Mr. B. Tujue atafanya nini maana ndio kichwa cha familia. Okay. Kuja nikuulize. Umemshauri jambo hili mchumba wako Nancy? Mama Nancy ni mtu akumpa taarifa tu. Kwanza ni nyinyi wazazi. Basi ngoja tumsubiri baba. Atakaporudi tujue kitu gani cha kufanya. Hata kama tukitoa maamuzi, tutoe maamuzi yaliyo sahihi mwanangu. Nitashukuru sana mama. Unajua nini mama? Mm. Wanafunzi wote ambao nimesoma nao chuo, mm-hmm, wako Dar es Salaam na wamefanikiwa kupata kazi. Basi wewe wacha mimi nikajaribu kupata huko, nikajaribu maisha yangu. Naweza nikapata kazi. Eh? Mama si unanidanganya. Nakiona hapa. Kule Dar es Salaam kuna ndugu wala rafiki wa kuweza kufikia kwake. Sidhani kama hilo ulifikiria kabla kutukua uamuzi. Kimsingi hilo nimelifikiria kabisa, ndio maana nimefikia hatua hii. Ninachokuomba kwamba Nancy, wewe uniruhusu tu unipe baraka zako ili kulifanikisha hili jambo. Na wewe niamini tu mimi ni mtoto wa kiume, naweza kuishi katika mazingira yanayoyote ile. Ili mradi tu nitengele nitimize lengo langu. Basi. Sikiliza Damas. Kukupa ruhusa sio tatizo. Hmm? Yaani sijaona sababu ya msingi inayokufanya wewe utoke hapa kwenda kule. Hmm? Na kwa kusema tu kwamba wewe eti unajiamini ndio kigezo cha mimi kukuruhusu kwenda kule. Sioni kama ni sababu tosha. Mimi nahisi kuna kitu kinachokuvuta ambacho hutaki kukiweka wazi. Thomas, hebu nieleze kwa kina. Unajua haya ni maisha yetu sote mpenzi wangu. Sikiliza, my love. Nancy. Najua kwamba haya ni maisha yetu na wewe una haki ya kuweza kuyafuatilia maisha yangu na kuyalinda maisha yangu. Lakini nataka nikueleze jambo moja kwamba haya naenda kuangaikia Dar es Salaam ni masuala ya msingi sana kwetu. Hebu jaribu kuangalia. Nimeshatafuta kazi hapa Arusha zaidi ya miezi 9 sijapata chochote. Kwa hiyo nipe baraka zako ngatafute kwa mimi ajira. Yaani kwa hapa Arusha kwa kweli matumaini ya kuweza kubadilisha maisha yetu. Nimeshakata kabisa tamaa. Umeelewa? Unajidanganya sana Damas. Hivi unafikiria Dar es Salaam ndo kuna kazi za kuzoa? Hapana, sina maana hiyo kama kuna kazi za kuzoa. Lakini Dar es Salaam ni jiji kubwa kuliko hapa Arusha. Inaweza kukosa kazi, nikafanya kazi. Nikakosa kazi, nikafanya kazi nyingine. Ama ikishindikana kabisa, basi itakuwa dai waka. Ili mali niweze kujisogeza kimaisha, na tuanzishe maisha yetu mapya mimi na wewe. Damas. Nakupenda sana. Na katika fikra zangu sipendi kukuona. Asante. Aha. Nakupenda sana Damas. Na katika fikra zangu sipendi kukuona unapata tatizo la aina yoyote. Na wala sipendi kukuona unasononeka eti kwa kuwa tu nimekuwa na msimamo migumu zidi yako. Thomas. Nakupenda. Na wala sipendi kukupoteza katika maisha yangu. Umeshaongea na Mr. Biema? Hilo ndilo msingi sana ulionileta hapa kwako. Unajua wewe na mama mkishirikiana kwa mpira mzee katika jambo hili, kimkonvince anaweza kunikubalia. Kwa sababu ni hakika katika 100% nikimwambia yule mzee swala hili lazima tu atanipinga. Lazima atanipinga. Kwa sababu ndio maana nikasema wewe shikeni na mama na kila dalili za kuweza kunikubalia hili swala. Ila nasubiri tu baraka za mzee. Hebu niambie unafikiria nini? Unaambia Damas. Kule Dar es Salaam kuna wasichana wazuri. Sutani sawa. Lakini kumbuka kwamba Dar es Salaam sijafuata wanawake. Dar es Salaam nachokifuata mimi
nafuata kwa ajili ya kufanya nini? Kutafuta kazi. Ili tuweze kuwatengeneza maisha yetu. Tuwe mke na mume mimi na wewe. Tuweze kujitegemea katika maisha yetu. Nansi, wewe ndio mhimili wangu katika maisha yangu. Na wewe ndio nusu ya maisha yangu mimi. Hakuna mwanamke atakayeweza mimi kuniumbisha akili yangu. Kwa sababu nakupenda wewe. Nakuamini. Na nashukuru kusikia hilo. Kwa kweli nakupenda Damas. Wala siwezi kukupinga kwa hilo. Cha msingi ni fanya hima uende kaongee na wazazi. Kwa sababu sisi wote tuko chini ya imaya ya wazazi. Na uamuzi watakaotoa wazazi utakuwa ni muhimu zaidi kwetu. Na maamuzi yao ndio ambayo yatakuwa ya busara zaidi. Kwa mimi sina pingamizi ila tusikilize wazazi wanasema nini. Nashukuru sana kwa ushauri wako huo. Jinsi tulivyokubaliana katika mazungumzo yetu haya kuhusu wazazi, kama ilivyoshauri nitaenda kuongea nao wale na tatizo. Ila ningeomba tuwahi kuondoka kwa sababu ule mzee akishaanza kuandaa masomo yake ya kesho kufundisha wanafunzi wake nitakuwa simpati katika mazungumzo haya. Si unajua kama mazungumzo ni jambo nyeti sana kwangu. Ina maana ili jambo ni nyeti kuliko hata mimi? Hapana. Ili jambo ni nyeti lakini wewe kwangu ni muhimu zaidi. Kwa nini unaona kwamba uko sahihi katika kuamua jambo hili? Baba mimi nadhani unajua mimi the way nilivyohangaika kutafuta kazi hapa Arusha. Nishatafuta sana kazi, nishafanya sana interview bila mafanikio yoyote. Kwa hiyo nikagundua kitu kimoja kwamba kila gazeti ambayo nalisoma utaona kazi zinapatikana Dar es Salaam. Nikasoma gazeti hili kazi zinapatikana Dar es Salaam. Na hivyo nikaona kwamba nadhani hiyo ndio itakuwa suluhisho pekee mimi kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Hiyo ndio sababu ambayo imenifanya mimi nahitaji kwenda Dar es Salaam. Bado hujajibu swali langu. Kwa nini unajiona uko sahihi katika uamuzi wako wa jambo hili? Mimi mzee najua niko sahihi kwa sababu sasa hivi ndio naona suluhisho pekee katika maisha yangu mimi kwa sasa. Unajua Damas, mtu wa umri wako na elimu yako hata mara moja hawezi kuwa na fikra ya kukurupuka. Na huwezi kupinga ukweli kwamba katika swala hili pia unakurupuka. Wewe unataka uende Dar es Salaam ambapo hakuna ndugu yako hata mmoja. Je, hapo umejipanga pangaje? Mzee, hata mama nilimwambia hilo swala. Kutokuwa na ndugu si kigezo tosha cha kunifanya mimi nisende huko Dar es Salaam. Mimi nadhani kutokuwa na ndugu majamaa ndio itakuwa ni changamoto kubwa sana mimi kuwa makini kwa kule niendako. Unajua tatizo lako ni kwamba wewe unadhania kwamba uko sahihi kwa kila unachokifikiria. Lakini ukweli ni kwamba unafanya vitu vya kiajabu hata unalazimisha kama kujifunze kwa jambo ambalo tayari unaona kama ni makosa. Hakufanya. Anyway, mimi sitaki kupoteza muda mwingi ya swala hili. Sipokuwa ni kwacha kwenda kufikiria. Alafu kesho tutajua kwamba nafikia wapi sasa. Tamja. By the way. Nilikuwa nataka kujua je, mchumba wako Nancy umempa taarifa juu ya jambo hili? Mzee, Nancy nimeshampa taarifa na wala hana tatizo lolote juu ya hilo swala. Sina maana ya taarifa kwamba awe anajua au hajui. Lakini ina maana kwamba nini hatima ya mchumba wako? Hatima ya chumba wetu. Unajua mzee, mimi siwezi nikawa bila kuwa na kazi. Siwezi kuwa bila kuwa na kazi kwa sababu nashinda kukidhi mahitaji muhimu katika familia. Kwa hiyo siwezi kuwa mpaka napokuwa na kazi. Basi tutaona kesho itakuwaje. Sawa. Sawa. Mama. Sasa umefanya nini mama? Mama ulishindwa hata kunitetea hata kidogo. Mama umekaa kimya tu muda wote. Mama huyu mzee atakuja kunibania. Sikiza Damas nikwambie. Siku zote huwa nakwambia mwanangu, usitafute wakili wa kukutetea katika kesi za kutunga. Ni kupoteza muda. Tafuta wakili ukiwa na hoja ya kuongea. Swala zima ni kwamba unataka kuna Dar es Salaam basi.
Kwani watu wote huko wana kazi? Sina maana hiyo mama. Lakini mwanadamu wewe unafahamu fika kwamba mimi nimehangaika sana kutafuta kazi hapa Arusha mama. Na nimekosa. Na mimi nitakwenda kujibu maisha yangu huko Dar es Salaam. Sawa. Lakini tafuta hoja ya msingi itakayoweza kukusaidia. Usilazimishe watu wakuelewe. Elewa kwamba hatuwezi kusoma mawazo yako bwana. Ulitambue hilo. Alafu sikiliza. Kaa chini, upange na upangue, utafute hoja ya msingi ya kumweleza baba hapo kesho. Unakwenda Dar es Salaam, utafikia wapi? Utakuwa unakula nini na vitu kama hivyo? So unakurupuka tu, wewe unataka kwenda Dar es Salaam. Unapajua? Alafu katumingi Damas wewe mwenyewe ueleweki. Leo umekuja na hoja hii. Hii haijaisha, kesho unakuja na hii. Umekuja na swala la kuoa. Ndoa hujafunga na ondoka. Tushike lipi sasa? Hebu kaa chini upange mambo yako vizuri bwana. Kwa hili nakwenda kulala. Mungu akipenda tutaonana kesho. Lakini kumbuka kesho kuja na hoja iliyo imara. Chakula ambacho nakukaribisha mwanzako, hata kama una muda kuongea naye na kukaribisha. Sina maana kuosta kuongea na mtu ambaye ananikaribisha. Basi jisikie kwa njiani. So thank you. Lakini haya ni matunda tu, na tunda ni chakula cha kawaida ukila ukiwa safarini. Ma alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Ukila tunda hili, eh? Yaani ni vigumu sana kuisahau mashani mwako. Jaribu kula. Unajieleza kwa nibora zaidi kuliko tunavyofikiria wewe. Alafu mara nyingi sipendi sana mimi kuhisi katika raha ambapo jirani yangu ipo katika ulimwengu mwingine kabisa. Okay. Labda nisipokee tu ila nitakula baadaye. Kwa sasa sisi kabisa kula chochote. Yes, sis.
sasa. Tuko hapa karibu ni vituo vinne karibu. Ndio, nategemea ndio labda jioni ya leo tutapata rest. Okay, mshuti. Na kada rest. Natukia Nairobi naelekea Dar es Salaam. Wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam ama uko Nairobi na kutoka? No, Nairobi nasoma tu. Ipo chuo kule. Nauli nyumbani ni kizo. Wewe unaelekea Dar es Salaam? Yes. Natokea Arusha naelekea Dar es Salaam. Sama mashuhuri labda au unakwenda kwa matembezi tu. Maana vijana wengi Arusha wanafanya biashara. Hapana. Mimi sio mfanya biashara ila naenda kwa sababu maalum tu. Hivi hapa ni sehemu gani manake? Mara nyingi wasipiti katika hii barabara. Ni sehemu gani? Piti mara kwa mara kusifia watu kutoka. Wacha niseme ukweli tu. Hii ndo mara yangu ya kwanza kutoka nje ya mji wa Arusha. Oh. Okay, mimi sana nimefika muda mwafaka kuweza kutambulishana na kujua na vizuri eh. Mimi naitwa Damas Peter Biemo. Natokea Arusha na naelekea Dar es Salaam kutafuta ajira. Ashukuru Mr. Damas. Mimi pia. Mimi ni Dr. Stephen Ngongo. Mimi kiasili ni Mnyamwezi bwana. Nimezaliwa Dar es Salaam. Nimeshinda dadangu lakini wazee wako nyumbani Tabora. Umesema unakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta ajira. Nasikia tu kuna nafasi nyingi sana za ajira. Mimi ni mtoto lakini. Hapana. Kabisa sio elimu. Umesema nani Priska? Yeah. Mimi na shahada ya information technology. Wow. Yes. Unajua nimehangaika sana Arusha nikutafuta kazi lakini sijaweza kufanikiwa. Na ndio maana nikaamua kuja Dar es Salaam kuja kujaribu bahati yangu. Okay. Lakini it's okay. Lakini umeshashana na ndugu na sasa utakuwa umesha kufanya mipango. Hapana, mimi Dar es Salaam sina ndugu hata mmoja. What? Yaani unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta ajira. Ndeni au na ndugu kufikia kwake. Unajua mimi nini? If you lose your mind or something. Yani. Before. You know what Damas? Natakuwa kwa makini. Kwa makini sana. Lakini eni wewezi kujua kia mtunabatia kipa. Sometimes wanafanya sana masiara na watu. Uniambie kwa Dar es Salaam una ndugu kufikia kwake. Hivi ni kweli au ulikuwa unafanya masiara? Nikiwa mkweli Dar es Salaam sina ndugu yote. Sina ndugu yote. So umepanga kufikia wapi? Nimepanga kufikia hotelini. Paka atakubarikiwa na Mungu kupata kazi basi ndio najua utaratibu mwingine. So ina maana umejiandaa kipesa kiasi hicho au inategemea na hali halisi? Hapana. Sijajiandaa kipesa kiasi hicho na nasubiri tu hali halisi ni hukumu. Umetoka hapo na Damas. Yes.
kama utujali naomba ufikie nyumbani kwetu. What? Kama utujali naomba ufikie nyumbani kwetu. Ah, please usijali. Na ni nzuri sana mimi, lakini wewe niache nikafikie hoteli. Siwezi kukupa mzigo ambao huwezi kubeba. Damas. Mimi nina njema kwa kusema hivyo. Maana na ujua mji kwa kina na hii tayari ni jioni. Na kama ulivyosema hapa Dar es Salaam ni mgeni. Sijali mimi mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kiume, please kaa kuhusu hatari mimi. Hadi ni sije nakupigana na hali yenyewe hiyo kwa muda huo. Okay? Okay, asante. Damas. Naomba unipe nafasi nikusaidie. Huwezi kujua kwa inaweza kuwa ni bora kuliko unavyofikiria. Binafsi yangu sipendi kuishi na na huko mzoga kwa katika ulimwengu mwingine. So please Damas. Hapana, asante. Mbiyembo ni rafiki yangu, ya natukia Arusha, namba tuyonea hapa nyumbani. Damas. Yes. Huu ni dadangu anaitwa Diana, ndiye tulikuwa tukiwasiliana katika basi. Ashima kufahamu dadangu. Priska, ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiojua na kuwaleta hapa nyumbani? Je, unajua background yake huyo? Sasa sikiliza. Sitaki kumuona huko ndani kuanzia dakika hii. Tumeelewana? Unamkokota unamleta hapa nyumbani. Are you crazy, Priska? I'm not crazy, sister. Damas kijana ambaye amekuja Dar es Salaam kuja kutafuta ajira. Lakini ana mali kwa kufikia ni kwanza wakati zake za kutafuta ajira. So, kwa kweli ni kijana msarabu. Nimeona ni bora tuende hapa nyumbani, asije kukutana na Arifa Kadhurika dada. Mimi naona umeanza kuugua wazimu kama sio tayari mwenda wazimu kamili. Unawezaje kujua kama alichokueleza ni kweli? Mimi sio mwenda wazimu dada. Na aro sinifikile kuwa misuwezi kujua mtu mkweli na Mungu. Bali Damas ni kijana mzuri tu. Ambaye nadhani anahitaji msaada wetu. Damas ni kijana mwaminifu. Believe me. Damas ni kijana mwaminifu. Mimi naona hivi vyoveni vya Nairobi sasa vimepiga hatua. Yaani unaweza kujua tabia ya mtu kwa kumwangalia tu? Damas ni kijana mwaminifu dada. Katika basi nilisahau pochi yangu lakini alinihifadhia na kuniletea. Don't you see what kind of man he is? Dunia leo utapata wapi mtu anayewafaa sio mwaminifu? Look, I beg you, please. Please. Sasa sikiliza. And mind you, this is for you. Let it be very short and clear. Okay? Kwa kuwa usiku tayari umekushaingia na umemwahidi mtu utampa hifadhi hapa nyumbani, mimi natoa nafasi kwa usiku wa leo tu. Kuanzia kesho naomba umweleze jua pa kwenda. Sawa? Sawa. Nikampe tena faida lakini itakuwa msaidie. Najua lengo lako ni shamekana, wacha tu mimi niondoke. Please Damas, usichukue hasira. Naomba uvumilie angalau mpaka kesho. Lakini please kaa. Please Damas, kumbuka.
Dada, asante kwa chakula. Okay. Lazima inagoma. Technician wangu naye hapatikani. Sijui uko wapi muda huu. Oh my god. Kwani vipi dada? Mbona unaongea peke yako? Si program. Siwezi kuingiza data mpaka mwisho. Lazima itakata katikati. Ni program ya nini? Database. Tafuta fundi mapema ile ilekebishe. So inafika muda inasumbua ndio aanze kumtafuta fundi. Yaani kinachofanya ni muhimu sana kufanya leo na wakati huu. Kwa maana kesho asubuhi I am supposed to present it kwenye online meeting. Tutakuwa online na America, Switzerland and Brazil. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya leo. Isipomaliza sijui kesho itakuwa. I don't know what to do. Samahani dada. Kwani unatumia programu gani katika database? Ni SQL Server ama Visual Basic? Visual Basic. Ningeomba nikusaidie kidogo. Namba yake. In case labda hapo baadaye unapotaka kuitumia tena hiyo data, lazima uingize namba kama hii yako. Bas na tu program ina nani? Ina nani tu namna hiyo wala inakuwa haina shida nyingine. Hiyo hapo ipandishe juu. Hii. Hapo haya. Yeah. Ishushe kidogo. Hiyo. Hiyo pe. Kumbe wewe ni mtaalamu kidogo mambo haya eh? Mhm. Damas ana bachelor ya IT bwana. Asante. Asante. Damas. Damas. Yes. Come on, if you can be here too. Thank you.
Damas. Yes. Dada anatuita ndani, please. Hapana. Wacha mimi niende. Unajua mimi lengo lako lilikuwa ni zuri tu kwangu, lakini please naomba tu tuniagie kwa dada. Tafadhali Damas, naomba tukamsikize anasema nini, please. Hapana, wacha niwaache huko kidogo katika nyumba yangu. Naomba tu tukamsikize anasema nini, please. Ndio ulikuwa safarini kuondoka? Ndio. Nadhani utaendelea kubaki hapa. Kwenye kampuni yangu kuna taaluma ya IT. Pale kuna nafasi moja nadhani nitakupatia. Kwa kuwa Priska aliniweza kwa kirefu sana dhamira ya safari yako da. Dada. Dada, nakushukuru sana kwa hilo. Damas. Naam. You can call me my name, Diana. Okay, sawa. Nashukuru Diana. Nakushukuru sana. You're welcome. Asante sana. Kama nilivyokuambia, nitakuchukua katika taaluma ya IT. Utakuwa system administrator. Ofisi yako iko mlango unaofuata kutoka mlango wangu. Tunakukaribisha kwa wenzako. Asante. Mr. Tim. Na huyu... Yes, Kanoni. Damas. Yes. Hii ndo tupo ofisi yako. Yes. Na hapa ndipo tunapokuwa na kaa. Okay. This is Roderick. Yeah. And that is Arnold. Huyu secretary wangu. Anaitwa Monica. Roderick. Yes. Huyu atakuwa mwenzenu. Yeah, okay. Anaitwa Damas Peter Bihemu. You're welcome. Atakuwa administrator wenu. Okay. Naomba ushirikiano wenu. I'm not his boss. I'm so pleased to have you in my company. By the way, mimi na wewe sasa, let's just be friends. Najua mpaka sasa wewe utakuwa unanijua mimi kwa kiasi fulani kupitia mdogo wangu Priska. Na mimi naomba nichukue fursa hii kujua wewe japo kwa muktasari tu. Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Ni mtoto pekee katika familia ya Mrs. na Mrs. Biemo. Baba yangu ni mwalimu wa sekondari kule Arusha. Anapenda sana kujiendeleza kielimu na kimaisha pia. Ndio maana niko hapa Dar es Salaam. Mbali ya hayo, is there anything specifically kuhusiana na familia yako? Kingine, baba yangu ana mifugo kadhaa. Oh, apart from that, can you tell me a little bit about the other side of your life? I mean your love life. You're so funny. Mimi na mchumba anaitwa Nas, na tumepanga kuwa na familia yenye watoto wasiopungua watano. Nakupongeza sana Damas kwa uamuzi wako uliochukua. Kwani vijana wengi sana wa sasa wanachelewa sana kuoa kwa kuhofia ugumu wa maisha. Lakini wewe umechukua uamuzi huo. Japokuwa haukuwa na uhakika wa kupata kazi. Hongera sana Damas. Lakini kuna jambo muhimu sana nataka nikuulize. Unampenda mchumba wako? Yes, nampenda mke wangu. Kwa nini simpende mke wangu mtarajiwa? Unampenda? Yes. Unajua mapenzi yapo na yanatakiwa kuwepo siku zote. Ndipo kuuliza kama unampenda mchumba wako. Umechukua muda sana kujibu. Hii inaonyesha ya kwamba penzi lako kwake is just by coincidence and not real. I'm deep in love with Inas. Believe me, Diana. I agree, but by coincidence. Okay, ngoja tubadilishe mada. Kwa nini
unapendelea kuzaa watoto watano? Unajua watoto watano ni wengi sana. Unajua maendeleo huwa yanakuja kwa sababu ya watu, na mimi ni mmoja wa tafuta maendeleo katika watu hao. Ndio maana nikapanga kuwa na familia yenye watoto wengi, yani niwe na kasi ya kutafuta maisha. Kazi kubwa sana kama siku zote. Tuko na yale marudio marudio tu. Hivi Damas. Yes. Nini ni hasa unapenda kwa mwanamke? Napenda wanawake kwa sababu wanawake ni sawa sana maziwa yaliyo kwenye chupa zenye rangi mbalimbali. Lakini ukiwa mjinga unaweza kuchagua chupa zenye rangi kuliko maziwa yenyewe. That sounds good. Na ni mwanamke wa aina gani hasa unampenda? Mimi nampenda sana mke wangu Nazi. Naomba tuendelee na zoezi. Okay. Nazi. Samahani. Diana, tuko pamoja? Ukimaliza hapo utanishtua nimekunyoshia nguo zako nazo kwangu kule. Maana naona mwaka chuma wako umefuta. Mimi niko tayari, niko tayari. Niko tayari.
Adamas. Yes. Leo umenirudisha tena katika ulimwengu wa kupenda. Yaani Damas. Yes. Please kanipuliza nini kuhusu kuja kwako hapa? Priska ananiambia kwamba umetoa siku moja tu mimi kuepo hapa kwako. Unadhani kwa nini ulibadilisha uamuzi wako? Mimi siwezi kujua. Niligundua ya kuwa wewe huenda kuwa chanzo cha furaha yangu. Umeshanielewa? Kuelewa. Chengine ambacho hujaelewa, honi unajua ilipo. Okay. Kila kitu sawa. Kila kitu natosha. Okay, kuanzia leo hizi nguo sitaki tena kuziona. Okay, darling. Nisikia uchovu sana. Mi hata uchovu sina. Nikiwa nyumbani ni naye nimpendaye. Nikiwa ofisini alkadhalika. Maisha yangu yamekuwa ya starehe sana siku hizi. Lakini angalia, ukijinekeza sana katika kazi, katika masuala hayo, siku ikikosa wewe inaweza kuwa balaa. Ndani basi hapo tu unataka kunivunja moyo. Hello? What? Tangia lini? Okay, sasa sikiliza, mimi nipo kwenye okay, anyway. Nitajitahidi kadri uwezo wangu niweze kufanya hivyo. Okay, sawa, nashukuru sana. Asante. Aya. Vipi darling, kuna usalama? Usalama hamna. Nini tena? Mzee BM baba yangu mzazi. Hali yake ni mbaya sana. Na anasema sidhani kama naweza kumkuta. Kwa sababu hata kuongea haongei. Pole sana darling. Alishizo lote la kiafya? Kwa kweli sija kusikia kama alishizo lote la kiafya. Labda uzee. I don't understand. I'm sorry darling. Sasa tufanyeje? Chukufanya na chukifikiria sidhani kama tunaweza kufikia chochote zaidi ya kuweza kuondoka haraka iwezekanavyo hapa. That's right. Kwa hiyo napigia airline. Hello? Yes. Diana naongea. Naweza kupata tiketi ya ndege ya Kia jioni? Yes. Da. Shirika lote la ndege. Da. Asubuhi saa tatu, eh? Okay, niwekee basi tiketi moja. Asante. Dale. Yes. Safari itakuwa kesho saa tatu asubuhi. Nashukuru sana, baby.